Koga, paka nitajuzi leo temke bumande. Nisiku ya kuosha meno. Chai. Tuesday nisiku ya kuosha mikono. Will you keep quiet? Wednesday nisiku ya kuosha vidole za miguu. Continue. Thursday nisiku ya half time kwa kuoga. Friday nisiku ya kuosha nywele za kichwa. Jesus is Lord. Saturday na Sunday nisikia ya kwenda kuoga. Hey, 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 nasikia tu Monday, Tuesday, nini unaandika bunyoni? Unjo paze, hapa tunatengeneza timetable ya kuoga. Timetable ya kuoga na sioni hata siku moja mwoga. Cheki. Mungu sanileta maji ya kupikia ugali, kupikia chai na kukunyisha ng'ombe. Sasa kumaanisha utaoga. Unajua nikioga, kumaanisha nikioga, sasa sitakuwa na kula ugali, sitakuwa na kunywa chai. Unaona? Chenye unaongea unamaanisha ama unaongea juu unaongea tu? Sasa tunaongea, sikia Mungu anileta maji kufanyia nini? Hakuleta kusema tuoge. Alisema tupigie chakula tukule. Hebu songa hapa. Uoga njia, au njia. No, uoga njia, wana mlinzi zinafuata, wana mlinzi zinafuata.